na mi awanipi mikrofoni na ghost nilivo mi huwa inumizi moyoni na jua mbio za mkizi wote mtafika ukingoni tukutane kesho kwenye Arusha festive baba ghost nitakuepo mtengwa world up chuga for life aha yeah. Yo tukutane ndani ya Kirombero pale ground la madaladala pale mjue baba ghost who is a baba ghost. Yo yo speed of art rappers unajua it's like Big and Tupac and Machiavelli. When I told you I'll be back for real. Mrs. Cook danganya me so Jesus. I was knocking to knock on our back with Vatoloco. Unachokisikia media hicho akibangi street. Unaosikia media wanati na biti. Ni watoto tu wanachezea mabiti. Siku hizi ukitaka bongo lazima utafute kiki. Wora wora it's Vatoloco right here. Tomorrow hapo kwenye festival hapo. Hapo ndani ya Kilombero takuwepo, tunawakilisha. Kwa hiyo washabiki wote mtime ndani ya tinga ni fekeche la hatari. Takuwa ni shida. Chuga moko yo baba. Yo, what's up? It's your girl Deeper Rato from Rato Nation. Chuga Mike and King. Queen. Bad girl cash rule everything around me. You already know. Tuko ndani ya A-Town. Alafu sisi ndio wenyewe wa A-Town. Yani we own it. Unajua eh? Kesho basi usimisi. Hii show ni ya kufa mtu. Ni Arusha Festival. Ni show ya kwanza ambayo imeanza imefanyika. Na inafanyika Arusha. Ambayo ina udhamini mkubwa sana. Alafu tuna sponsor wa kutosha. Yani kama DC. Unajua nini? Ha? Unanielewa nikikwambia hivyo. We are so blessed DC mwenye ana rap kichizi. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuliwakilisha na tuna ban. Yani ni uspime. Kwa hiyo don't miss. Alafu ni kama vile ni bonus kwa mashabiki zetu kwa sababu ni show ya mchana. Inafanyika mchana kwa upe. Alafu haina hata kiingilio. Kwa hiyo big up to Aya City na don't miss. Hiyo ndo inaitwa Arusha Festival one and only. Chuga Mike and Ting. Ala. Ya, usimisi kwa sababu nilishola mchana, alafu nilishola bure. Alafu aulipi hata kwaru, yani ni bure, free. Alafu inafanyika Kilombero. Yani kwa sisi Arusha tunajua Kilombero, sindio? Ya man, ni pale karibia na, nani? Nakumat kwa juu. Shoppers. Shoppers kwa juu. Ya, yani karibia na uwanja fulani mpya pale. Basi tunaenda kuwakilisha na kumwaga mavitu kama yote. Tuna makolabo ya kutosha na watu wa A-Town. Yeah, tupo wasanii wa kutosha. So don't miss. Yani usiache kuja. Chuga mieka. Avilo lisho lenye ni la Monday. Yeah, man. Bonge ni, moja. Ni Monday. Yani show ya Monday. Alafu yani, ni Monday. Blue Monday imekuwa A-Town Monday. Yeah, man. Yeah, man. So yeah, don't miss. Azifanyikagi sehemu zingine ni only in Chuga. Niko na? Kudunkang. DJ na? DJ Davizo. Eh bwana tuna tu, yani kwa nini tunaongea sana? Ni kwamba kesho jiandaeni Kilombero Kudunkang Rato Sunawakilisha.